Watazamaji wa Moba Actualite Media, tunamisalimu tena. Video hii ambayo tunawaonesha ni video ya mgini unaitwa Mulunguzi. Wa mingi wanafahamu Mulunguzi kwa tumpa, kwa tumpa. Basi hata paka hivi sasa mgini huyu wa Mulunguzi uko unaongozwa na Sultani Tumpa. Ni yeye ambaye anaendelea kuongoza mgini. Ni hivi ekipe ya Moba Actualite Media iliweza kufika Mulunguzi na vile vile iliweza kuprofite kubeba ta imaji ya juu ya mgini wa Tumpa. Na wazo wa mingi walionaka walikuwaka kwa zamani sana, zamani sana. Basi tunawakaribisha kuweza kutizama video hii, na usisahaulike kulike, ni kueme na na kukomante zaidi, zaidi sana, bila kusahaulika kusubscribe, yani kujiabone. Sana sana. Basi karibu kwanza kwa muweze kutizama video hii ya mgini wa Mulunguzi Tumpa. Na siku hiyo ekipi ya Moba Actualite Media ilipokuwa Mulunguzi ilibatika pia
kufika kwenye uwanja wa Kabumbu. Na ni huko vile vile iliweza kubeba image ya yani video ya mechi ambayo iliyokuwa ikichezwa huko, na ni hapo ambapo mtazamaji utaweza kuprofite kuona terrain ya football ya hapo Mulunguzi. Basi tunawaacha kwa kutizama video hii. Endelee kuwa kando ya TV yetu, television yako yetu, Moba Actualité Media. Asante sana. Thank you.